Chuo cha elimu ya biashara CBE kimejidhatiti katika kuwafundisha wanafunzi wake elimu kwa vitendo. Elimu hiyo haiishii tu peke yake darasani, kwamba kwa mambo ya competence based, lakini pia wakuu wa idara wanachukua hatua mbalimbali katika kuwawezesha wanafunzi kuweza kujifunza na kujua field wanapoenda kufanya kazi kuna vitu gani. Leo katika chuo cha elimu ya biashara CBE campus ya Dar es Salaam, wanafunzi wa idara ya marketing waliweza kupata mafunzo ya branding lakini pia graphic design kutoka kwa wataalamu. Karibu tuwasikie hawa wataalamu. Je, wameweza kuwapa madini gani zaidi wanafunzi wetu wa chuo cha elimu ya biashara, na pia wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara wameweza kujifunza vitu gani na wanaenda kuvitumia vipi hivyo vitu? Karibu sana. Wanafunzi wa marketing wa CBE wamepata mafunzo kuhusu branding na marketing kutoka wawezeshaji wa Coca-Cola. Kwanza, dhumuni lake ni kwamba wapate practical aspect, vile wanavyofundishwa darasani wapate na upande mwingine wa vitendo. Nini maana ya branding kwa vitendo? Nini maana ya branding ya Coca-Cola kwa vitendo? Nini maana ya marketing? Marketing inafanywaje kwa vitendo? Kwa hiyo hii inawasaidia wao kuelewa zaidi wa masoko, uelewa zaidi wa branding wanapopata mtu ambaye anafanya shughuli hizo kwa vitendo. Wanasibio, natamani kufahamu unaitwa nani na lengo kubwa la training hii ya leo umezungumzia nini hasa? Mimi kwa majina naitwa Mpoki Jafet Mwambete, ni Special Event and Promotion Manager wa Coca-Cola Kwanza Limited. Leo nimepata nafasi ya kufika hapa CBE, lengo ikiwa ni kutoa mafunzo au uelewa juu ya branding. How do we connect branding na sales? Mimi ni mtu wa marketing. Huwa nikisikia branding natamani watu waelewe branding ni nini, na kingine kilichonivuta zaidi ni kwamba field waliopo wanafunzi wana haki ya kujua na kuelewa ni nini kinaendelea nje na mafunzo, kwa sababu ninachoamini wao wanajifunza zaidi kwenye theory, nao wanataka kusikia ile picture halisi ambayo iko huko nje. Kwa hicho kikanivuta kuja hapa ili kuwaelezea zaidi kwamba vile wanavyojua branding na vile ilivyo ukija kwenye industry, branding ipoje. Ni mmoja wa wanafunzi ambao wa marketing walikuwa leo katika hii training. Madam, habari yako? Salama. Unaitwa nani? Naitwa Maria Mabachi. Okay, what you learn today in this training? Today I learned all about branding, how branding is connected to sales, and how you'll be able to, what are the criteria, what are the strategies to brand your product. As Coca-Cola personnel came today and they learned, we learned a lot about the guidelines, we learned about who they are as a company and what they stand for and how they are represented in the other, how are they are presented in the public. Kiukweli nimejifunza vitu vingi kiukweli kuhusiana na swala la branding, kuhusiana na swala la sales, how to make a branding of the product, how to make a sales of the products, what are the strategies ambazo natakiwa kutumia ili uwe competitive marketer, what are the things you're supposed to consider in branding on sales. It's a very lot of things nimejifunza kiukweli. Even my trainers wetu wako very competitive, so wanaonekana kweli ni marketing gurus, wanajua zile lead tracks, the different competitors, wanajua on how to solve different situations. The way walivyotuelezea hapa kiukweli, I'm very excited to, na nimetamani, nimekuwa na ile shauku nije kuwa siku moja na mimi nije kuwa competitive kwenye swala la nini la marketing, au niwe guru kama wao. This is very helpful for marketing students and I think in other courses as well, but I believe other companies should also come and there's an opportunity for us to learn their company as also as a marketing, because we also learn what they are and also to realistically, and because they are the ones who are doing realistically on what in the market, so we are just doing theory. So when they come, they are teaching us exactly what's happening in the market. This will be helpful for us to actually connect the two, and also it's a very good way to learn each other's language. Okay, ni kitu gani ambacho kiko very specific ambacho wewe before ulikuwa ukifahamu? Kiukweli nilikuwa sifahamu kitu specific. Ni kwamba wanapokuwa wanafanya ile branding ama wanakuwa wanafanya sales, kwenye zile kutaja percentage za sales, brand awareness of the customers, kila kampuni huwa haiwezi kusema hicho kitu. Yani hawawezi kukwambia kwamba sisi awareness percentage
customer wetu ni hii. Hicho ndio nimejifunza, very excited, kwa sababu nilikuwa najua kwamba kila kampuni inaweza ikaenda ikasema kwamba sisi percent yetu ya customer awareness ni hii. Lakini leo nimeona kwamba haitakiwi kampuni kutaja customer percent ile awareness, kwa sababu unaweza uka create wale competitive marketers wako wakaweza kwenda against ile percent ambayo umeipanga na wakakuzidi in term of competition. Next time they should really this take it seriously, because this is very helpful. This is very one of the best training I've been in, and actually there's also certification that for the future, so it's really helpful. So I believe that I will ask anybody who has missed this training to not miss next time.